musungu mano mukatumi ihale nende peace wafla mana we buye international. Aya vijana wewe, vijana poa. Bas, sisi kama jeshi la baba tuko imara. Walitulemea katika bunge, lakini kwa wananchi hawatatulemea. Tunataka tuambie ule mtu ambaye anaitwa Moses Kuria ya kwamba hautatishia watu wa media. Tuko na wewe bamba tu bamba. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Udo daktari toka Busia. Watu wa Nairobi amjambo. Kamkunja amjambo. Sisi kama wabunge wa Kenya wa chama cha ODM tunataka kutetea nyinyi kila siku kila wakati. Hata kitushinda tukuja kwa nyinyi wananchi tutae na nyinyi. Maisha yamekuwa ngumu, muwe na subira, baba akiamua ndio tutafanya. Asante sana. Mheshimiwa Kerio kutoka Kisii. Kisii County. Nyamira, sorry. Vijana oye. Vijana oye. Saa ile uchungu tuko nayo. Ngoja kidogo. Naomba mpatie mheshimiwa timu nafasi tafadhali. Ngoja kidogo. DJ tuweke muziki. Tuweke muziki kidogo. Asante anakuja polepole. Pole vijana. Asante kwa hiyo tulivu. Asante sana. Haya mshuke chini wengine. DJ. Wengine mrudi. Endelea DJ. Endelea DJ. Nataka.